Ujumbe kutoka kurugenzi ya mawasiliano ya raisi Ikulu. Katika vita hii ya madawa ya kulevya, hakuna cha mtu aliye maarufu, hakuna mwanasiasa, hakuna askari, hakuna waziri au mtoto wa fulani ambaye akijihusisha aachwe. Hata angekuwa mke wangu Janet hapa akijihusisha, wewe shika tu peleka, kwa sababu madhara ya madawa ya kulevya kwa taifa letu sasa hivi yamefikia mahali pabaya. Haiwezekani watu wanakuwa wanauza kama njugu. Sisi wote hapa tuliopo tunafahamu kwamba madawa ya kulevya yanapoteza nguvu kazi za Watanzania wengi, hasa vijana. Kwa hiyo naagiza vyombo vyote, jeshi la polisi na wengine wote wanaohusika, endeleeni kufanya kazi zenu. Hii kazi si ya Makonda, ni ya Watanzania wote. Shika yoyote, peleka mahakamani. Na ndio maana nazungumza, hakuna cha umaarufu. Mkishika hawa wote wanaovuta madawa ya kulevya wote, wataeleza nani aliwauzia. Na huyo aliyewauzia mkimshika ataeleza ameyapata wapi. Na huyo naye mkimshika ataeleza ameyapata wapi. Lazima mtengeneze hiyo chain yote ya kuhakikisha wanaohusika na madawa ya kulevya wanashughulikiwa kikamilifu. Asante kwa kupokea ujumbe kutoka kurugenzi ya mawasiliano ya Raisi Ikulu.